Kwa mkoa wetu wa Shinyanga tunaendelea vizuri, na mpaka ninavyosema sasa hivi kwa upande wa mjini tumekwisha kufikia, kwa maana ya maeneo ya mjini tumesha kufikia takriban 92%, na kwa maeneo ya vijijini kwa mkoa mzima huduma ya maji imeshafikia 68%. Hatuna mashaka ya kufikia 85% kwa vijijini kwa sasa hivi, kwa sababu tunapoongea hapa sasa hivi kunao mradi mkubwa wa maji ambao pamoja na miradi mingine inayoendelea, lakini tuna mradi mkubwa wa maji wa bomba la maji ya Ziwa Victoria kutoka Kahama kwenda Ushetu. Sasa tukija hapa tuna mradi huu tena ambao nao ni mradi mkubwa, na kama tulivyoambiwa kwamba ni wa euro milioni 76 ambazo kwa sasa hivi ni takriban shilingi bilioni 200 ambazo zimeletwa, na tunaishukuru sana serikali yetu kwamba mradi huu wa bilioni 200, nchi hii ni kubwa, ungaliweza kwenda maeneo yoyote, lakini umekuja Shinyanga. Lakini jambo la kushukuru zaidi sio Shinyanga tu, umekuja kwenye eneo letu la manispaa ya Shinyanga pamoja na maeneo ya halmashauri ya Shinyanga. Mimi sasa ni waombe, na mimi naagana na nyie, magari nimeyapokea na mimi nawakabidhi fedha, taratibu zake zipo, nyie ndio mfanye kazi. Niwaombeni sana kazi ili kumtumikia Mtanzania, ili kumfanyia Mtanzania kazi, tusisubiri kusukumwa. Niwaombeni sana watumishi wa SHUWASA, kila mmoja akafanye kazi kwa kujituma. Tukisema tuendelee kufuatana ama tuendelee kuswagana, hatutafanya kazi. Tunahitaji muwe na moyo thabiti wa kufanya nini? Wa kuwahudumia wateja. Mteja akija kwenye ofisi zenu, mteja akipiga simu katika ofisi zenu, muhakikishe kwamba mnampokea, ili mtu ajisikie kwamba yuko kwenye nchi huru na kweli ajue hizi huduma za maji zinapatikana. Tulikuwa hapa juzi na matatizo, watu wanasema watu wanabambikiziwa bei, wanafanya nini. Mimi ningeomba hili swala, nashukuru sijalisikia kwa siku za karibuni, lakini tuombe sana tuhakikishe kwamba mtumiaji wa maji anafanya nini, analipa kwa jinsi ambavyo anatumia. Mimi nisingetaka mkurugenzi kila siku asubuhi niamke nianze kumuuliza shughuli za maji zinaendaje, lakini naamini kwamba utatekeleza wajibu wako. Fanya kazi as a team na hawa watu, lakini miongoni mwetu akitokea mtu mmoja ambaye pengine hataki kukubaliana na sisi, tumtambue ili tumuonye, na ikishindikana tumwambie mwenzetu tunaomba ukae pembeni. Na sasa hivi vile vile pamoja na juhudi zinazofanywa na serikali, lakini kama na watumiaji wa maji hawatapenda nao kushirikiana na serikali katika utumiaji wa maji au katika kukua watiifu kuhusiana na huduma hii, hatutafanikiwa. Watatumia maji lakini wao wanatakiwa walipie bili. Sisi tumeshaomba nyie mtoe bili kwa kiwango ambacho kinatakiwa, lakini na wao basi wawe wepesi. Sio wananchi tu, hata na taasisi ambazo zinatumia. Najua nyie mtakuwa mnakabiliwa na taasisi nyingi hapa, na tunajua kuna taasisi mnazozihudumia, na tunajua kwamba taasisi hizo hazijalipa. Sisi tutaendelea kuhangaika tuhakikishe kwamba zinalipa. Lakini kwa mwananchi mmoja nao wawe waaminifu katika kufanya nini, katika kulipa. Lakini kitu ambacho nataka musiwe na muhali na mtu ambaye mtamkamata au atakamatwa ameiba maji, huyo hatuna utetezi naye. Aliyetumia maji kwa utaratibu unaostahili na pengine akawa na madeni, huyo mnaweza kuanza kuelewana naye juu ya ulipaji wa maji. Lakini kwa mtu ambaye kweli ameingia kwenye mtandao wenu na akaiba maji, kwa maneno mengine akajifungia huduma ya maji bila ya utaratibu, huyo hatuna muhali naye. Kila aina ya sheria inayotakiwa ichukuliwe, hiyo ichukuliwe. Kama narudia tena, wale ambao wanashindwa kulipa kwa muda na wanaonekana kwamba wanavumilika na wanajitihada za kulipa, hao mnaweza mkaendelea kuwasiliana nao vizuri na mkatafuta njia mbalimbali za kuhakikisha kwamba madeni yanalipwa.